bao. Lakini, Jackie! Huu ni binadamu, siseme ati ni chui. Aa, ni binadam. Keki kifua. Exactly! Kama ya jaraba. Haya, alright! Arechukua, walifanya branda mtazamaji. Kama rumichera ni mwambia. Run! You're gonna die, motherfucker. Sasa, Jackie. Kama nivyo kawaida, ukimbie, wakufuate, wakuwe. But this time round mtazamaji, they made one very big mistake.